kuna wajinga hapo wanashinda wanaongea ongea hapa. Wewe stupid, kojo ukalale wewe. Welcome to Shishiro series, and after Brigitte Achieng came out saying that gospel musician Rington Apoko took advantage of her when she was broke and helpless, this is what Rington had to say. Kuna wajinga hapo wanashinda wanaongea ongea hapa. Wewe stupid, kojo ukalale wewe. Na mstaje chini ya chairman ovyo ovyo eh? Chairman ni chairman bana. Mimi ni kijana wa Mungu eh? Na mimi wacha niwaambie ukweli. Siko hapa kwa sababu ya support yenu. Nyi mnajua wale mnakuwa mkisupport liguangusha wamewaangusha. Mimi niko hapa kwa sababu ya support ya Mungu mwenyewe. Mimi siko hapa kwa sababu ninajua kuimba. Wale wako na sauti nzuri mnawajua hapo nje bana. Mimi niko hapa kwa sababu Mungu amewashinda akili nyinyi ambao mnaniongea. Mungu amewashinda akili nyinyi wale mnanichukia. Sasa mnajipata hapo, mnapata kitu ya upuzi hapo, mjinga shetani hapo anaongea alafu mnazo nyenye not me. Mimi acha niwaambie spirit yangu amwezi shusha. Acha niwaambie mimi mali niliko amwezi nishukisha. Gari naloendesha si kwa sababu ya pesa zenyu. Mahali naishi si kwa sababu ya pesa zenyu. Nyinyi msiniletea. Eh? Eti ng'ombe imenona iko na maziwa iko round hapo inaanza kuongea, mnaanza kuniambia. Kijana wa Yesu ni msafi. Mkiniangalia mimi ni msafi. Kijana wa Yesu wako na class ya wale watu ambao wanaweza muongelesha kitu. Kijana wa Yesu bana, mimi niko na standard. Sometimes mziniinganisha na vitu zinakaa sijui aje. Mimi ni kijana wa Yesu bana. Wacha niwaambie, ingekuwa ni kwa sababu yenu nyinyi ambao mnaniongea ujinga, ningekuwa nilioza nikakufa nikasaulika, lakini Mungu amewazidi akili. Mimi nakwambia kama ingekuwa ni kwa sababu yenu eti ndio muziki wangu ukue juu, ungekuwa mlinikataa kitambo. Si mlishanikataa, si mnajijua? Hey, Mungu amewazidi akili wajinga nyinyi. Mungu akawazidi akili. Niko hapa, Mungu akawazidi akili wajinga nyinyi. Karare. Kesho uamke kwa shida yako. Kesho uamke bana ukiwa unaishi kwa bedsitter yako. Kesho uamke bana ukiwa una stima. Kesho kaamke bwana blanketi yako imeraruka. Kesho kaamke bwana kiatu yako ni mbaya. Kesho kaamke bwana uko na tatizo na mshwari na mkopa. Kitu yote mimi niacha maisha yangu, niko na Mungu wangu. Ujinga mnaoongea hamuniguzi, niko na Yesu. Hamuniguzi, niko na Baba. Hamuniguzi, niko na Yesu. Takataka stupid, kalale. Kojo mlale.